Mheshimiwa Zimbuna hapo. Wanawake ni waoga. Tena wa CCM. Uoga kuja kwenye vicha kwenye shughuli za chama hatuna kabisa. Ila uoga wa maendeleo yetu tunao. Kwa namna hiyo tutakuwa binafsi tunashindwa kuwashawishi wanawake wengine waweze kuja na sisi kwenye chama kujiunga, kwa sababu hana aoni wewe huku unapata nini. Kwa mimi nilikuwa naomba kina mama tuwe na vikundi, tuingie kwenye vikundi hivi, tujisajili hapa. Tuko karibia watu wangapi katibu zangu mheshimiwa? Hapa tunakaribia kwenye hata 70 eti hivi. Hata mkijisema tu watu watano hapa tu tumeshakuwa marafiki jamani, miaka yote tunafanyaga kazi, si ndio? Yaani hata sio mpaka uende kwenye kata yako. Kwa kuanza wewe chaguana na watu wako watano, sita, kumi, mnaoaminiana, ili mwanze kwa pamoja mkapate ile mikopo. Tukipata hapa tungechukua na watu kumi, mimi ningesema wambone wananufaika wangenyosha watu 30, tayari ukumbi ungependeza kwa vidole juu, si ndio? Mnajitengeneza nyie kwa nyie, mnafanya kwenda kukopa mkopo wa bila riba, mnapewa, mnafanyia maendeleo yenu kwa maslahi yenu nyinyi binafsi kama wanawake, ili sasa baadaye mnarudisha na wengine wanapata. Nyie ndio viongozi, natakiwa muwe mfano wa kuigwa. Watu wengine watashangaa kila siku wanakuona kikundi chako, mkikaa kikundi mnafanya mambo mazuri na makubwa, kumbe mmechaguana kuanzia hapa juu ile cream nzuri nzuri, sijui tunaelewana, ambayo ya kwa maendeleo ya pamoja. Jamani, tuache uoga. Ukiweka uoga hutaweza kufanikiwa katika maisha. Dunia imebadilika mama zangu, lazima tuwe na wivu wa maendeleo, tusiwe watu wa kulizika. Mtu anayelizika huwa hawazi hata kesho, yani hawazi, yani ukimuuliza kesho nakula nini hajui, yani hiyo hela ya kesho hajui, ana uwezo wa kusema atoke akaitafute, wala wazo la kwenda huko hana, yeye anachojua sasa hivi tu. Sasa kama mama zangu wa Chama cha Mapinduzi, tunaoongozwa na mheshimiwa wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke aliyesimama pale juu, sisi lazima Tabora tuwe mfano wa kuigwa. Na nyie ndio mko kwenye picha ya mkoa. Katibu, watu wa Kaliwa hata kujifunza kitu kutoka mkoani, na wa Kaliwa wako vizuri zaidi sana. Naomba nikupeni tena mfano mzuri kutoka Kaliwa, wako vizuri sana. Niwapeni mfano mzuri kutoka Kaliwa. Mimi mtoto wenu, kama kuna watu wana kikundi chochote kizuri kilichosimama, wewe niite mimi nakuja. Niliitwa na kikundi cha Kaliwa, sijui mnanielewa, wamejenga ukumbi na mimi nikasema hapana. Mimi napenda sana maendeleo, yaani napenda kwanza kusema hapana, lazima niwashike mkono hawa wanawake. Niwapelekea mifuko ya simenti, ilikuwa mwezi wa kwanza, na hiyo niliona wakati tunaomba kura za uchaguzi wa wabunge, madiwani na rais, tunaenda kwenye vikundi kuomba kule Kaliwa. Ndo nashangaa kikundi tunachoingia pale, wamama wana kikao cha kikundi chao. He, ukumbi tumejenga wenyewe, wana maviti hapo na masufuria kijijini kule, sisi mjini tunashindwaje? Mwezi kabili ni waahidi, na mimi ahadi zangu ni za ukweli, yaani ni bora nijinyime mimi nikatimize ahadi ambayo nimetoa. Ni mwezi wa kwanza nikajitwisha simenti zangu huyo mpaka Kaliwa, nikawapa na picha tukapiga. Lakini nilipoenda ziara juzi, katibu akaniambia mbunge, lazima uje kwanza tukaponeshe mradi wetu ulio tusupport uone. Naingia yale matofali tena amna amepiga lipi, na huku wanaendelea kukodisha. Nani kama UWT? Wataweza kweli? Hawawezi. Hata wakiungana? Hawawezi. Mwambie jirani yako wataishia kunao. Wataishia kunao. Yaani mamilioni haya ukizigawa 10,000 ukazipanga barabarani, zinaweza zikatoka hapa Naipuri. Haya mamilioni yaliyoandikwa huko. Si mchezo. Manispaa yetu imetekeleza agizo la wizara, imetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ameandikwa kwenye ilani milioni 507,500 zimetengwa kwa ajili ya hawa. Leo wao kupiga makofi kwa serikali yao, ili mama yetu kule, rais wetu aone kwamba yale ninayoyafanya kwa ajili ya wanachama wangu na wananchi wa nchi hii
wanayafurahia, wanayapenda, watu wanaona shida kupiga vigelegele. Lazima tujue kushukuru. Asiyejua kushukuru ni mtumwa. Na usiposhukuru kwa kidogo, hata ungepewa kingi, utashukuru. Hii sio sakosi, nimewaambia mimi ni mtaalamu wa fedha. Kwenye sakosi huwa unaweka kwanza hela zako, ndipo unakopeshwa. Kwani nyinyi mlipeleka hela manispaa? Mliwekeza kwenye manispaa? Chini kwa sababu ya ilani nzuri ya Chama cha Mapinduzi. Ni ilani tu imetamka. Ilani imetamka yakawa. Kwa nini tusipongeze serikali yetu? Na waheshimiwa madiwani tuliowatuma kule manispaa, kama kuna eneo mmemkosha moyo mgeni rasmi, ni katika kutetea hela hizi zikapatikana. Katika eneo hili lazima tuwapongeze, mmefanya kazi yenu sawa sawa. Na mchanganuo umewekwa hapa kati ya milioni 507 na 500, shilingi milioni 373 na 500 ni za vikundi vya wanawake. Ukatenga muda wako kuja kukutana na sisi, tunakushukuru sana. Lakini unja kukutana na sisi kia sara sara, nilijaribu kuteta na katibu wa UWT wa wilaya, aliniambia kwamba maandalizi yote ya mkutano wa leo umeagharamia wewe. Hongera sana. Mungu akubariki sana. Wakafatia wao. Lakini kama katibu nikaona si vyema, lile kundi ambalo kwa wamegombea, waligombea viti maalum 83. Niliona tusipowapoteza lile kundi. Kwa maana huwa tukizoea uchaguzi ukiisha tunafanya nini? Tunawaacha. Mimi sikuona vyema. Hivyo nililianzisha hilo kundi. Wana mradi wa kuweka na kukopa na wanakutania pale pale ofisini na mwenyekiti wao ni huyo hapa. Kwa hiyo na wao wako vizuri. Tuende tutukae vizuri, baadaye wote watakuja uwaone, wote watawatembelea. Kwa hiyo tunaenda. Lakini wao utashauri sasa tufanyaje? Mfano makatibu wanaenda vizuri sana. Sana. Yaani ni makatibu tunafanyaje sasa, utatushauri? Wenye viti wako vizuri sana. Na mara nyingi sana nimestoko sana kwa wenye viti. Wenye viti wao. Kanao. Yaani sasa hivi ni kwa mwezi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mheshimiwa mbunge, nikutoe hofu, wako vizuri. Na mimi hizo changamoto ndio nilikuwa naziona, ingalao basi huku tuone tunajisaidiaje na wewe mwenyewe utatushauri tufanyeje kutokana na makundi hayo, ili kuweza kufanya nini, kuweza kupata mikopo ya manispaa. Lakini na wewe mwenyewe mheshimiwa mbunge utaona wa mama wako wako vizuri na madaftari yao yako vizuri. Mheshimiwa mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Tabora, nashukuru sana kwa kuja kukushukuru kwa kula wako. Mungu akujalie kubariki wewe unayefanya kazi vizuri. Amen. Safi. Kwa kweli naomba nisina swali kwa mwenyekiti, ndugu mbunge Jacqueline, neno langu moja tu, tunakushukuru. Ningesema unyamaze, lakini naona kama safari yako mama imeanza ikiwa safi. Tunakuahidi mbunge wetu, ulichosema tutakifanyia kazi. Tunakwambia karibu kwenye makata yetu uone tutakavyofanya kazi. Hatutokuangusha. Tunataka sote vijana mfanye kazi. Sio wazee, tufanye kazi kuinua kila nani? Kina mama safi. Safi.